ilifurika ikawa na shida mingi sana. Hizi kambi zote ambazo ziko katika hii laini ya River Talek nyingi zimeweza kuharibiwa na maji. Tuliweza kuokoa wageni ambao walikuwa wako kwa hizi makamps karibu 40 na wote wako sawa. Hatujapata vivo yoyote. Ni kwamba county government na pia national government through the county commissioner's office na pia Red Cross tuliweza kusaidiana kuhakikisha ya kwamba tumeweza kusaidia wale ambao walikuwa huko. Tumesha tayari kuzungumza na wale wenye makambi ya kwamba kila mtu atoke kwa hizo kambi waweze kwenda huko ambapo ni mbali kidogo kwa hiyo River Talek. Lakini zile kambi zingine kwa Mara Triangle hatujapata shida kubwa huku. Pande hiyo hatujapata maji mingi sana. Kuna boma karibu 80 ambayo tumeweza kuhamisha. Wakaji wa eneo la Mara hasa area ya Satelek wa waangalifu sana, ni kwa sababu hii maji inaendelea kuhatarisha maisha yao na hasa wakati wa usiku. Kwa hivyo ningetaka kuambia waangalifu na waondoke katika sehemu wako, waende sehemu za juu na pia waweze kupokea ambao wanakuja kuwasaidia. Na pia nashukuru kwa sababu county government ya Narok imeweza pia kuungana na wenzao wenye mahoteli kuja bila kutoa wale ambao wameweza kufungiwa katika na tuketika nana ishiyo torikia ginyakore ya county.